Unanachunga moyo, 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 moyo. Na ilikuwa, ilikuwa unajua sio kwamba unaweza ukaenda kama unajua ile pambali bali ni upepo unanipeperusha. Hapo unakuta shule iko Manyara, upepo unakufikiaje? Ile pambali ilikuwa unusi kujisimamia, sio unaenda hapo unasimama. Sharti usubiri kigeregere. Kama unaenda hivi, unasema mama. Lakini watoto wamefanya kazi nzuri. Naomba tuwaongeze makofi na vigelegele. Lakini I don't know sisi tumefikaje hapa. Ila unajua siku hizi ni rahisi sana. Mimi nakuwa MC pia katika maharusi na masherehe mbalimbali. Na unajua ninapoalika kama hivyo wazazi ama unaalika wageni walipo wacheze. Yaani jinsi wanavyocheza, the way you dance. Unavyocheza tu it can tell umekuja na usafiri gani. Na mimi hapo hapo ya ukeji na miyako mambia umefikaje fikaje hapa. Hey, zaza, studio mtafutia wimbo wa Nana wa Diamond. Alafu, nadhani kuonyeshe watu ambao wamekuja na magari yao, wamepaki. Umepaki gari hapo. It can tell, the style unavyo dance, unaweza ukajua huyu gari anayo. Funguo, studio naomba tani, wenye magari kwani. Baby, basi juu itu ni, kito nani kashuma. Unaosha? Funguo huyo anayo gari, naweza nikawa na mkopo lakini amekuja analo. Sasa wale wenye magari kama BMW wale sasa wa haya, makopo kwa haya. Bana, unajua siku hizi kuwa muhaya sio lazima uzaliwe kukopa. Ukiwa huko Dar es Salaam na una degree 3 ndo muhaya tayari. Sasa especially wenye magari kama BMW, Mercedes Benz, jinsi anavyocheza tofauti na wengine. Ukiona mtu anacheza wale wenye vigari vidogo kama Vitz, wenye VICT kagari kama Ferris Moro, mpaka kuna VICT moja rafiki yangu alikuwa amekapeleka Chaos. Mtoto wangu anaitwa Mariamu mdogo, akaniambia dadi, yule kwa nini anaoshia ile gari pale kwake ana sinki? Awanya sitini kwenye kucheza, awanya kamove from one place to another. Anabaki hapo hapo, mara kagari ni kandogo. Studio, kwenye kagari kandogo. Baby, basi juu itu ni, kito nani kashuma. Wametiwa njimu. Yaani sehemu yote ya kwa wimbo unaanza ukaanzia iko Tegeta, wimbo unaisha ameshafika Mwenge. Na hiyo wale wimbo mnaanzia mmelekwa mnaangaliana. Wimbo angali unaita kaja afika huko. Studio naomba tuanze wale wale. Baby, basi juu itu ni kito nani kashuma. Wanyama, mbuga za wanyama Serengeti, mlima Kilimanjaro, Diamond ukisema, kwa sababu ukienda Kenya ukisema natokea Tanzania, sio lazima useme tena mlima Kilimanjaro. Ukisema kule Diamond alipo tayari ameshakuwa kitambulisho. Kama tumpigie makofi Diamond kwa very nice. Na juzi juzi tumefurahi sana because Tifa amepata mtoto wa kike, very beautiful Tifa, very beautiful. Na unajua yule mtoto, she's beautiful. Kwanza mimi nilipomwona tia siku 40 na angalia hivi mtoto, mdomo wa Diamond, mdomo rangi ya mama zake, nikasema oh my gosh, wow. Na unajua katoto kakiwa kazuri, it can tell kwanzia kakiwa kadogo. Wewe
angalia wale watu wanakuja kutembelea, ukiona watu wanafika kwako, alafu wanamchukua mwanao, anamvutia kwa karibu, anamfanyia jigijigiji. Akata njuri, hapa karibu hapa, ujue kakotoro chako very beautiful. Sasa how can you tell kama ni vice versa yake? Ukiona watu wanakuja alafu wanamchukua mwanao, badala ya kumsogeza karibu amfanyie jigijigi, unamwangalia kwa mbali. Unajua kuna watoto wanazaliwa wanakuja na sura za kiutu uzima. Yaani unamwangalia mtoto mpaka unasema huyo ni mgombea wa kule Bunda. Sasa mtoto badala ya kufanywa ajigijigiji, mtu anamfanyia mwanao. Ah! Uwe! Ah, hapo umeleta mambo haya. Wengi wanalia na wewe. Najiuliza hivi kwa nini? Kumbe moyo ngala ya kutunza mema na mabaya. Tatizo moyo, ukishazoea jambo kuliacha ni shida. Ndio tunapogombana wao, unaumia sana moyo. Shida na furaha zote tunahifadhi kwenye moyo. Ushawishi na tamaa pia uletwa na moyo jamaa. Hata ukiwa shujaa unaongozwa na moyo. Tatizo moyo, tatizo letu.